Kwa majina naitwa Amina Shali Mohamed from Mkokoni sublocation, Kiunga Ward. Ningependelea kuongea maneno machache kuhusiana na gender-based violence kutuhusu sisi wa mama ama wasichana na ladies wote at large. Kuna changamoto nyingi zimekuwa zikikumba wanawake, watoto wa shule mara nyingi, na tuseme serikali kuu ama wasimamizi waliopo kwa wanasheria ama kuelezea jamii mambo tofauti tofauti wamepuzilia mbali jambo kama hili. Sahihi kuanzia corona ingie 2019 hadi sasa, kuna mabadiliko mingi kwa jamii yetu upande wa wanawake, kama mimba za mapema. Utaona watoto wengi wa darasa la 5, 6 walipata mimba na serikali haikuchukua hatua yoyote. Watoto hao ni under age, wako below 18, hawana uwezo wa kumudu maisha yao ama kudecide what is right for them. Na wenye watu wa community ambao wanafaa waelezee kipi bora ama gani ni mbaya kwao, naona jambo kama hili halijasisitiziwa ama sheria kwa serikali haijachukuliwa ili kutatua janga kama hili. Watoto wamezaa wakiwa wadogo, pia wameleta changamoto shule, masomo yameanza kuzoroteka, wameacha shule, ama wengine bado wanasoma lakini wanasoma tu kusindikiza wenzao, lakini hakuna performance yoyote inaongezeka shule, bali watoto wanaanza kudrop. Their mean score is dropping, their gradings are dropping, either high school ama primary school. So ningependelea viongozi waweke mikakati maalumu, waelezee, wafunze, wapeane mafunzo kwa jamii yetu ya Waswahili ama tuseme Wabajuni, tuweze kubadilika na pia kupata msaada kutoka kwa viongozi. Lingine changamoto kubwa ni tuseme kama uwezo ama fund ya community yetu ni ndogo, inategemea maybe livelihood from fishing. So wengine wanapata changamoto kama wasichana wakiwa katika siku zao za hedhi ama periods, wanapata changamoto kuweza kupata sanitary towels. Sasa inawabidi wachochee mambo mingi ya kishetani, kufuata wanaume wakubwa wakubwa ama kuingia katika relationships ambazo bado si za miaka yao. Hii ilikusudi wapate pesa, wajimudu maisha na pia kununua vitu baadhi za kuweza kuwafanyia maisha yao yawe bora. So Kenya ni mimi, Kenya ni wewe, Kenya ni sisi sote.